pamoja na ufinyu wa bajeti, lakini kazi inaonekana. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ukurasa wa 76 wa hotuba hii, wizara imebainisha kwamba ina dhamira ya dhati ya kuongeza fursa na ubora wa elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari na elimu ya awali. Naipongeza sana. Ushauri wangu kwa wizara, nilikuwa naona wizara ione umuhimu wa kuifanya kurugenzi ya elimu ya awali iwe peke yake, ili kusudi kuipa nguvu ya usimamizi wa karibu na iwe na bajeti ya peke yake, kwa sababu elimu ya awali ndio msingi ambapo mwanafunzi akitoka elimu ya awali akienda katika elimu ya msingi atakuwa ameandaliwa vyema. Hivyo tutakosa wale wanafunzi wanaojua wasiojua kusoma na kuandika, maana yake elimu yetu itakuwa bora sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba niishauri serikali ione umuhimu wa kuwa na kurugenzi maalum ambayo itashughulikia elimu ya awali badala ya kurugenzi kuwa na elimu ya awali, elimu ya sekondari, elimu ya msingi na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa pia naomba nizungumzie kuhusu uhaba wa watumishi ikiwemo walimu na wakufunzi. Imezungumzwa, lakini pia kamati ya kudumu ya huduma za jamii pia imezungumzia hili jambo. Lakini mimi ushauri wangu ni kwamba ili kuwapunguzia walimu mzigo, kuna baadhi ya maeneo ambapo walimu wanafundisha zaidi ya wanafunzi 100, mwalimu mmoja. Lakini ratio tunajua kabisa kwamba elimu ya msingi ni wanafunzi 45 na sekondari ni 40. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba hebu wizara iangalie upya ile ikama, kwamba katika ile baadhi ya maeneo ambao walimu wamezidi, basi waweze kuwa regulate ili mwisho wa siku tuweze kupunguza hili swala la mzigo kwa baadhi ya walimu kufundisha wanafunzi wengi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, katika ukurasa wa 33 wa hotuba hii umezungumzia kuhusiana na udhibiti ubora wa shule pamoja na vyuo vya elimu, pamoja na serikali kuhakikisha kwamba elimu ya awali, msingi, sekondari na walimu inafuata kanuni na miongozo iliyopo. Nina ushauri kuhusiana na udhibiti ubora wa elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taarifa ya kamati imeonyesha kwamba pesa kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya ukaguzi kwa mwaka 2021-2022 hazikutolewa. Kwa hiyo niombe serikali na wizara kwa ujumla, hebu watoe pesa hizi. Kwa kweli wakaguzi tunahitaji kuwawezesha kifedha ili kusudi waweze kukagua hizi shule zetu na waweze kutoa ushauri ili mwisho wa siku yale mapungufu yatakayoonekana yaweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali itoe pesa, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo katika halmashauri magari yale ya ukaguzi yamelala kwa sababu hakuna pesa za kuziendeshea. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo kutoka halmashauri ya wilaya ni mbali na makao makuu, kwa hiyo wanapokwenda kukagua sometimes wanakuwa hawana pesa. Kwa hiyo zile pesa zikija kwa wakati, ina maana kwamba wakaguzi hawa watatimiza malengo yao na hatimaye ufanisi wa elimu utatokea. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia ni kuhusu miundombinu, ambapo ni pamoja na vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, maabara, mabweni, madawati, meza za walimu pamoja na maktaba. Natambua juhudi za serikali, lakini bado kuna mapungufu. Lakini tuendelee kuwapongeza baadhi ya wadau zikiwemo benki mbalimbali ambazo zimekuwa zikisapoti katika masuala mbalimbali. Lakini kubwa nilitamani nizungumzie kuhusu maktaba. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumzia kabisa kwamba katika ukurasa wa 26 amezungumzia kuhusiana na swala la maktaba, na kwamba katika shule wameweza kutenga maktaba 171. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba nitoe ushauri kuhusiana na swala zima la maktaba. Maktaba zikuwepo katika shule za msingi na sekondari zitawasaidia hawa watoto kuweza kujifunza mambo mengi, na takwimu au taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba miongoni mwa watu ambao ni wavivu wa kusoma Watanzania ni miongoni mwetu, kwamba Watanzania wengi anapenda aende akaangalie gazeti, angalie zile headings tu za pale juu na ile magazeti ya Udaku. lakini sasa vile vitabu ambavyo vinaweza vikamwongezea maarifa na taarifa ambavyo vinaweza vikapatikana katika maktaba, inabidi tuandaa watoto wetu mapema ili kusudi waanze kuwa na utamaduni huo, waweze kujisomea na hatimaye iweze kuwaongezea maarifa na taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa. Mheshimiwa Spika, nataka tu kumpa taarifa mchangiaji ya kwamba mchango wa magazeti ya UDAKU kwenye taifa hili ni mkubwa. Magazeti ya UDAKU si kama yanaandika tu habari za ovyo, yana habari za elimu, afya ambazo zinaweza kusaidia mtoto kujifunza. Kwa hiyo ningeomba tu asijaribu kushusha hadhi ya magazeti haya kwa sababu yametoa mchango sana mkubwa kwa taifa letu. Asante sana. Mheshimiwa Tafik, taarifa. Asante, naomba niendelee. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sikuwa na nia kwamba ya kuyadhalilisha magazeti haya, badala yake tunachotaka wanafunzi wajifunze kwenye vitabu mbalimbali. Kengele ya pili hiyo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niunge mkono mhoja. Asante sana. Nakushukuru kwa mchango mzuri.